Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali duniani. Hapa Afrika, huko Afrika Kusini, aliyekuwa rais wa Afrika Kusini kutoka mwaka 2009 hadi mwaka wa 2018, Jacob Zuma alianza kuhudumia kifungo cha miezi 15 kutokana na sababu za kudharau mahakama. Zuma ambaye amekuwa rais wa nchi amekuwa na kashfa nyingi tu za ufisadi ambazo zimekuwa zikimwandama na amekuwa akihitajika mahakamani kwa siku nyingi, hata wakati ule akiwa makamu rais wakati wa Thabo Mbeki. Kwa hivyo watu wanaangalia suala hili kwa kina na tathmini, lakini wafuasi wake wamekuwa akiandamana, wanasema mtu wao anasukumwa hivi hivi. Na hata kijana wake Edward alijaribu kupinga akisema kwamba Zuma ataelekea gerezani, lakini baadaye mzee alisalimu amri. Ndio leo tutajadili swala hilo kuhusiana na hali ya Afrika Kusini na aliyekuwa rais Jacob Zuma ambaye yuko sasa kizuizini. Kujadili swala hili tunao wageni watatu. Tunaye ndugu Danstan Omari, huyu ni wakili wa hapa Kenya, japo mara nyingi anashughulika na kesi za utata, pengine ni wakili mwenye utata. Hali namna gani Danstan? Iko salama, makesi ni watu wanazitengeneza, lazima tuzitatue. Wakili shupavu ni mtatuzi wa mambo kama ya Zuma. Iko mzima? Mzima kabisa, nashukuru kwa wingi wa shukrani. Alafu kule Canada tunaye ndugu Amin Mwidau, huyu ni msomi ambaye amekuwa kule ngambo kwa siku nyingi kabisa na anafuatilia masuala haya ya nyumbani. Hali namna gani bwana Mwidau? Canada watu wanasemaje? Canada watu wako shwari, tunashukuru kwa hali za hewa ziko nzuri na masuala ya COVID yamezidi kupungua. Kwa hiyo watu wazidi kujumuika kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Naam, asante sana ndugu Mwidau. Na vile vile kule Ujerumani tunaye kijana mahiri sana kutoka Tanzania, lakini yuko Ujerumani kwa shughuli za kibarua, ndugu Rashid Chilumba. Huwa namuita redio manake anasema kama redio. Hali namna gani? Habari za DW? Kwa jumla, kama alivyosema mwenzangu wa Canada, hali kidogo inaanza kutengamaa na COVID inaondoka. Tunatumai mambo yatabadilika katika siku chache zijazo. Naam, asante sana. Kwa hiyo tuanze na Nairobi kwa Danstan Omari. Omari, wewe ni wakili, umeona kwamba Zuma alifikishwa mahakamani kwa sababu za kukosa kukidhi mahitaji ya mahakama na kudharau mahakama, kutoenda alivyoshauriwa. Kwanza katika usimulizi wako tangulizi, unasemaje kuhusu hatua hiyo? Basi yaliyojiri pale South Africa ni mambo ambayo kidogo yanatatanisha wale ambao ni wafuasi wa sheria. Zuma anatoka mandhari ambapo kwake yeye alipochukua ile hatamu za uongozi baada ya kumng'atua yule ambaye alikuwa Thabo Mbeki, yeye alifika kwamba yeye is entitled, hivi kwamba yeye alikuwa shafungwa miaka 10 kule gerezani Robben Island, pia sasa amepata nafasi ya kuwa rais. Kwa hivyo yeye alidharau zile hoja za zile summons za mahakama kuja kotini. Koti aliyodharau ni koti ya Constitutional Court. Kule South Africa ile Court of Constitutional Court ni kama Supreme Court yetu hapa. Hivi kwamba ukishapata umesaitiwa ama ushatajwa kama wewe umegairi, umedharau, umedhalilisha ile mahakama na wakufunge, hakuna koti nyingine South Africa itafikia kesi yako. Kwa hivyo sasa Zuma, unless kuna kipengele katika katiba yao ya kusema kwamba rais anaweza tumia ile power of clemency aweze kumweka amwachilie, Zuma atakawa kule ndani kwa amefungwa miezi 15, lakini kuna remission, atamaliza miezi 4 na atatoka.
Yale ni masuala mazito kumuona aliyekuwa rais wa South Africa akiwa kwenye jela. Sisi wa Kenya tujifunza nini? Leo hii Rais Uhuru Kenyatta amegairi na mikaidi amri za mahakama nyingi sana. Wale viongozi wa serikali ni wengi wamekiuka kufuata amri za serikali za koti. Je, tutaanza kuwaona wale wakielekea Kamiti? Ni swala ambalo tunajiuliza. Zuma sio kwanza kiongozi aliyestaafu kufungwa. Tumeona kule Korea kuna marais wengi washafungwa. Kwa hivyo Nabii Swahili ni swala zito kwamba huwezi kaidi amri ya mahakama na lazima the rule of law iwe inatekelezwa kwa kila mtu. Equality of the law. Katika katiba ya Kenya kipengele cha 27 kinasema kwamba kila mtu ni sawa mbele ya sheria. Naam, asante sana ndugu Danson, lakini utapunguza nafasi iliyoko kati yako na kichwa, utarudi na kwa muda usiokuwa mrefu kwako. Basi ndugu Amin Mwidau, wewe haya matukio ya Afrika Kusini unasemaje? Sasa asante ndugu Paul. Mimi naangalia masuala ya Afrika Kusini kwa mielekeo miwili. Kuna mwelekeo wa kwanza ni wa kikatiba. Kulingana na katiba ya Afrika Kusini, article number 2 inazungumza kuhusu supremacy ya constitution ya South Africa, yani ukuu wa katiba wa nchi ile. Alafu article number 3 section 2 part B yazungumzia uwajibikaji wa kila raia wa South Africa kufuata amri ama kutekeleza amri za nchi kulingana na katiba. Yani kila mmoja wa wananchi wa South Africa wana majukumu ya kufuata amri ya nchi ile. Kwa hiyo ni katika kushurutishwa kwa kila mwananchi kwa upande wa kikatiba. Hasa kwa upande wa kisiasa ama governance, katika nchi zenye kufuata mifumo ya kidemokrasia kuna mwelekeo ama mtindo wa rule of law. Rule of law ni mtindo ambao kwamba unamtambua kila mwananchi, akiwa ni raisi, akiwa ni mwakilishi, akiwa ni mfanyabiashara, kwamba wote wako chini na wanajisalimisha kulingana na amri za nchi. Mara nyingi sana tumeona kuna baadhi ya viongozi wenye kupata matatizo na mfumo huu wa rule of law, yani utawala wa kisheria. Viongozi wengi wa Afrika na nchi zingine za third world wamekuwa wakitumia sheria kutawala, yani rule by law. Wanatumia sheria kutawala, na kutokana na mifumo hiyo wameonekana na dalili za kidikteta katika utawala wao. Kwa hiyo hili lilimtokea ndugu Zuma si jambo la maajabu, kwa sababu katika historia yake ya katika siasa, tangu alipokuwa mwanaharakati katika African National Congress na alipokuwa ni naibu wa rais wa Afrika Kusini na mpaka alipokuwa rais wa Afrika Kusini, amekuwa akiandamwa na shutuma mbalimbali za kisiasa na za kikatiba. Kwa hiyo hii kilichotokea sasa ni mgongano, tension baina ya judiciary na wanasiasa, kwa sababu hii si swala la mara nyingi katika Afrika. Tukizungumza habari ya judiciary ama mahakama, tuifananisha kama ambayo yuko ni kitu tofauti na serikali. Serikali ina mihimili mitatu. Katika mihimili mitatu hii, mihimili ya bunge kazi yake ni kutengeza sheria. Mihimili ya mahakama kazi yake ni kuamua kuhusu swala la sheria, na mihimili ya uraisi ama executive kazi yake ni kuimplement ama kutekeleza sheria zilizotungwa na hukumu zilizotolewa na mahakama.
Kwa hiyo kufungwa kwa ndugu Zuma kutokana na kudharau mwito wa Constitutional Court ama mwito wa ile inquiry ya kuhusu masuala ya rushwa, hili ni jambo la kiserikali lililoamuliwa na mahakama na likatekelezwa na executive. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri katika nchi zingine za Afrika, ama kwa viongozi wengine ambao walikuwa na nia ama walikuwa na fikra ya kukeuka sheria za nchi, na pia itachangia pakubwa katika kujiendeleza nchi za Afrika na zingine za ulimwengu katika mfumo wa rule of law. Asante sana. Ndugu Rashid Chilumba, wewe nawe unasemaje kwamba mtu ambaye alikuwa na mamlaka mengi zaidi katika miaka ambayo imepita michache tu, pengine miaka mitatu sasa, inasemekana yeye vile vile akwende gerezani. Maoni yako tangulizi kuhusu hilo? Mimi nasema niungane tu na wenzangu kubali kwamba kile kilichotokea Afrika Kusini ni mfano wa wazi wa jinsi mataifa duniani hasa yanayotaka kuheshimu mifumo ya kidemokrasia yanavyotakiwa kufanya kazi, kwamba kila raia bila kujali cheo, nafasi aliyonayo sasa ama aliyokuwa nayo kabla na atakayokuwa nayo siku za usoni, ni lazima atii sheria. Sasa Bwana Zuma amefanya kitendo cha aibu na fedheha, tunaweza kusema, kwa sababu huyu alikuwa rais kwa karibu miaka 9, aliapa kulinda katiba ya Afrika Kusini ambayo bila shaka kwa nafasi yake anaijua kwamba watu wote wako chini ya sheria, na kitendo cha kupuuza amri ya mahakama ya kumtaka kwenda mbele ya jopo lililoundwa akajieleze kama kashfa ama taarifa zinazomhusisha na kashfa chungu nzima za ufisadi ni kweli ama si kweli. Manake lazima tukubaliane hapa. Zuma hajapelekwa gerezani kwa sababu ametiwa hatiani kwa makosa anayoshutumiwa nayo. Hapana. Huyu amekataa kwenda kutoa ushahidi ama kuulizwa kama bwana unahusika na kosa 1, 2, 3, 4, 5. Sasa kama kiongozi aliyekuwa mkuu wa nchi, tume imeundwa, anaona haya na aibu kwenda mbele ya tume kujibu maswali kadhaa kuhusiana na maswala yanayohusu uendeshaji wa nchi alipokuwa kiongozi. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani Bwana Zuma si mwanasiasa ama kiongozi anayetii utawala wa sheria. Kwa hiyo ulikuwa uamuzi wa busara sana, na mimi nilikuwa nasubiri kwa sababu hukumu ilipotolewa ulikuwa na maneno mengi, wengine wakisema hatokwenda, wafuasi wake wakipiga jaramba wakisema hatoki, haendi. Kwa kweli nilikuwa nasubiri kuona jinsi gani vyombo vya Afrika Kusini vitafanya kazi kuhusiana na hilo. Na kwa kweli wametoa mfano wa maana sana, kama alishauriwa, kama alikutana na watu wakamsihi, vyovyote iwavyo, lakini uamuzi wa kwamba sasa yuko gerezani anatumikia kifungo kilichotolewa na mahakama ni ujumbe mkubwa sana kwa Afrika Kusini na mataifa mengine hususan ya kusini mwa jangwa la Sahara, kwamba ni lazima tutii utawala wa sheria kwa namna yoyote ile. Na Omari, wewe unasemaje? Manake unapoangalia Afrika Kusini, viongozi wamekuwa najipata katika hali hiyo ngumu, na hata wanaondolewa wamalizi vipindi vyao. Kwa mfano Thabo Mbeki na hata Zuma hakumaliza kipindi chake, yani kunapokuwa na dosari pengine chama cha ANC kinaamua vile vile mambo kama hayo. Unaweza kuzungumziaje kuhusu hiyo nidhamu ya Afrika Kusini kwa wanasiasa bila kujali ngazi yao ya uongozi? Basi ukiangazia swala la Afrika Kusini, ndilo taifa ambalo kidogo katika Afrika lilikuwa liko mbele katika harakati za demokrasia. Lakini tunapoangazia viongozi waliong'olewa mamlakani, wengi wameng'olewa kwa sababu ni chama kimoja kinachoongoza pale, ANC. Kile chama kidogo hakina demokrasia ya ndani kwa ndani, sababu official opposition haziko. Ukimwangalia Malema, yule jamaa jaribu kung'ang'ana, hana nguvu ya kuweza kuleta ANC kwenye nafasi
za kufanya internal democracy. Pili, jambo ambalo sisi kama Wakenya tunajifunza ni kwamba kinyume na Kenya, wakati ambapo Nabiso ama Omari ushafungwa, polisi wanakuchukua kule kule kotini na unaingizwa kwenye jela. Pale South Africa, Zuma alipewa nafasi ya kwenda kujipanga, kufanya taratibu zake, kuangalia watoto wake, kisha kaambiwa siku ya kwenda gerezani. Ningependa hilo liwe likitimizwa na majaji wa Kenya hapa, sababu wengi wa Wakenya unapata kwamba wewe wakuja kule Makadara Mamilimani, gari lako liko pale nje, umeambia familia yako unarudi, kisha unafungwa, unabebwa kwenda Kamiti, gari lako limeachwa pale, familia haikuwa mahakamani. Kwa hivyo hili ni wazo ambalo lazima sisi kama taifa tuweze kuliangazia. Tatu, Nabiswa, naam, tunapoangazia yale matukio kwa undani, tunaona kwamba je, hili litakuwa ni tisho kwa watu viongozi kukatalia kuondoka mamlakani? Sababu Zuma alipong'olewa ako kwenye jela. Je, Ramaphosa Cyril atang'ang'ania kukaa mpaka afe? Sababu iwapo viongozi wa Kiafrika wakitolewa wanamalizia kule Kamiti ya South Africa, wale viongozi wa Afrika kama kiongozi wa Uganda ambaye ni Museveni, kiongozi wa Rwanda, viongozi ambao wamekalia uongozi hawataki kung'atuka, waendelee. naam, Hili ni tisho kwa wale ambao wamefanya makosa. Tatu, tuliangazia jambo ambalo extension of the term of the president. Je, kile kidude kinachoitwa BBI kilikuwa kinaangazia hili? Sababu wandani wa Rais Uhuru Kenyatta wasema kwamba yeye ni kijana barobaro, anatoka anaenda wapi? Kwa hivyo hili jambo la Zuma kuingizwa kwenye jela huenda likakuwa ni kuonyesha kwamba mahakama za ulimwengu ziko na uwezo wa kuuma na kupuliza na mwisho kuuma zaidi. Pili, linaweza kuwa ni tisho ambalo linaweza fanya viongozi wasitoke. Kumbuka kiongozi wa Egypt yule ambaye alikuwa Mubarak alishikwa akawekwa ndani. Hili ni tisho, na mimi naona kwamba kidogo huenda likaleta mushkil ambapo mambo yalivyo na yatakavyokuwa yanakuja. Naam, asante sana Danson Omari. Naona unafanya vitu haraka, ulikuwa kwa nyumba kidogo umeruka kwenye bustani. Lakini ni sawa, najua ni Nairobi hii. Nairobi mji wa wajanja. Kwa hiyo stima ishapotea. Naam, kwa hivyo ndugu Mwidau, wewe unasemaje? Ingawa naona Omari ni kama anamtetea Zuma kiasi. Wewe unasemaje kuhusiana na maoni yake? Mimi nasema ile ambalo nasema ni kwamba uongozi ni tuchukulie mfano wa wacha nieleze kwa kutumia mfano wa mkulima. Mara nyingi misimu ya upandaji ikiwasili, naam, basi jambo kubwa katika wakulima ni kutayarisha ardhi, na baada ya kutayarisha ardhi, kabla mvua hazijakuja, utafuta mbegu nzuri za kupanda. Na mara nyingi sana huwa tunakwenda kwenye maduka ama mashirika yale ya kilimo, tukapata zile mbegu ambazo zinakuwa certified, zina uhakika kwamba hizi mbegu ni nzuri na mazao tunayopata tutategemea kuwa ni mazuri. Na ikiwa mbegu zako ni mbaya, basi mazao vile vile yatakuwa ni yamepungua. Sasa katika uongozi pia, uongozi tumelichukulia kwamba ni jambo la kubahatisha. Hili ni jambo muhimu katika jamii ambao masuala mengi yanaamuliwa na viongozi, lakini leo kila mtu mwenye kutaka uongozi, naam, atakapojitolea jina lake, basi tuifanya kama ni mashindano ya umaarufu. Asa hili lililotokea South Africa ni mbegu mbaya ya kisiasa iliyozaa matatizo katika utawala. Kwa sababu haya matatizo ya Zuma
si independent, yani it's not an incident moja. Naam. Ni incident nyingi sana zilizotokea katika utawala wake tangu mwanzo alipoingia mpaka alipotoka. Ndio. Lakini nikichukulia mifano ya South Africa, especially ile ya Thabo Mbeki. Thabo Mbeki aliwacha urais baada ya kupata shutuma. Kabla ya kuchukuliwa kotini ama alipopewa shutuma tu, aliona kwamba kwa hadhi ya urais kwake yeye ilikuwa haifai kuendelea kukaa katika kiti akiwa na dosari ya madoa ambalo kwamba la dhana. Mara nyingi sana katika serikali zetu, especially hapa za Kenya, naam, kuna viongozi wengi sana ambao wana shutuma za aina mbalimbali za ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma, lakini bado tumeona kwamba wanatumia mawakili na makoti kuning'inia katika uongozi. Na hatujui umuhimu wake katika maisha yao ni kitu gani. Lakini tumeona kwamba South Africa, mahakama na katiba ina misimamo thabiti ya kuwajibikisha viongozi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba pengine tungeweza kuiga katika nchi kama Kenya, kwamba kiongozi yoyote atakapopatikana na shutuma zote basi aondoke kwenye kiti. Leo katika Kenya, katika bunge la Kenya, kuna viongozi wengi sana ambao kwamba wana hatia za vyeti vya kurushi, fake documents, lakini wanaendelea katika utawala wao pengine mpaka kipindi chao kimalizike na kesi bado zaendelea. Leo tuna magavana wa kila aina ambao baadhi yao wameshtumiwa na kuwa na vyeti vya udanganyifu, lakini leo tumewaachia kwa sababu sheria zetu haziko na nguvu. Lakini juzi nimefurahika kuona kwamba katika ile tume ya IEBC yenye kuchuja makomishina wapya, kuna mmoja kati ya wenye kuomba kazi ambaye alijiondoa baada ya kutambulikana kwamba cheti chake kilikuwa ni fake. Kwa hiyo nafikiri lazima tuwe na utamaduni mzuri wa kikatiba ambao utatuondolea mifungamano, itatuondolea migongano ya kisiasa na kikatiba, na vile vile tupate watu ambao kwamba wenye sifa stahili za uongozi. Naam. Tuwachague kwamba ndio wawe ndio viongozi. Tusibahatishe na uongozi. Mwanadamu katika maisha yake kila siku anafanya makosa. Naam. Lakini katika uongozi ukifanya makosa manne umepotosha generation. Makosa manne ni miaka 20 katika uongozi. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na kiongozi mwenye kujihisi, ni muhimu kupata kiongozi mwenye maadili mema, na ni muhimu kuwa na mfumo wa kisiasa na wa kikatiba wenye kuwalazimisha viongozi kuchukua majukumu yao pindi watakapokwenda kinyume na sheria. Naam, Bwana Chilumba, kwa dakika 2 hivi kabla tujakwenda kwa mapumziko, wewe unasemaje? Manake huyu bwana amekuwa anaandamwa na kashfa nyingi kutoka akiwa makamu rais na kadhalika. Amekuwa na msururu wa vituko ambavyo vimemfuata sana. Unafikiria sifa yake kama kiongozi iko namna gani? Bila shaka ilikuwa ni sifa mbaya, lakini sio jambo la kushangaza kwa Afrika kwa kweli, kwamba viongozi hata wakiwa na kashfa kadhaa za ufisadi na nyingine, wapiga kura hawajali sana. Na mfano mzuri unaweza ukaona amepelekwa jela, lakini liko kundi la Waafrika Kusini wanaandamana kupinga kwa nini Bwana Zuma amepelekwa gerezani. Na huyu narudia nilichosema mwanzo, Zuma hajatiwa bado hatiani kwa makosa yanayomwandama, lakini amekaidi amri ya mahakama. Lakini wako wafuasi wanaodhani ilikuwa ni haki kwa Zuma kukataa wito wa mahakama, na kwa hivyo kupelekwa kwake jela ni kumhujumu. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani tulivyokuwa na matatizo katika bara letu. Manake matatizo haya hayako tu katika ngazi ya tabaka tawala, lakini hata katika wafuasi wa hao wanaojiita wanasiasa ambao kwa kweli wana madoa katika kila eneo unalotizama. Sasa huyu ni kiongozi ambaye tangu akiwa waziri, unakumbuka kashfa ya masuala ya mikataba ya ununuzi wa silaha wakati ule,
akaja kuwa makamu wa rais. Kashfa chungu nzima. Huyu ni kiongozi ambaye aliwahi kuiambia jamii ya Afrika Kusini alipokuwa anatiliwa mashaka kwamba huenda ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Alisema aliwahi kulala na mwanamke mwenye virusi vya ukimwi, lakini alipomaliza kufanya tendo la ndoa alienda akaoga. Kwa hiyo anaamini asingeweza kuwa na ukimwi kwa sababu alikwenda kuoga. Sasa unaweza kuona ni aina ya kiongozi wa ajabu, lakini bado wako watu wanampigia upatu, wako watu wanamtetea. Ni fedheha kwa kweli. Naam, asante sana. Peter anasema au anauliza nambari ya Dunstan, tutajua vile mtawasiliana. Kuna mwingine anasema Paul, nafuatilia kipindi kwa makini, kipindi kimenoga sana. Ni Linet Lugado akiwa Tarbo. Asante sana. Alafu kuna Jacob anasema Zuma ale ujeuri wake. Daniel Kiberenge kutoka Meru anasema anangojea aone haya mambo ya Zuma yanakwendaje. Tunajadili swala hili ya hatma ya Jacob Zuma ambaye yuko gerezani Afrika Kusini. Tunaye ndugu Rashid Chilumba, mchambuzi wa siasa ambaye yuko Bonn, Ujerumani. Tuko na bwana Amin Mwidau, mchambuzi wa siasa na msomi ambaye yuko Canada, na tunaye wakili Dunstan Omari ambaye anafanya kesi nyingi sana ambazo pia ni za utata. Mimi ni Paul Nabiswan, tunachukua mapumziko, tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.